Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akawaambia wanafunzi, Baba yangu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini sitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akawaambia wanafunzi, Baba yangu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini sitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Alipokuwa pale Golgotha juu ya msalaba, wakuu wa makuhani wakamdhihaki, huyu hawezi kujiokoa, acha tuone kama Elia anakuja kumuokoa. Akiisha kupaza sauti, akaitoa roho yake. Naye alipokuwa pale Golgotha juu ya msalaba, wakuu wa makuhani wakamdhihaki, huyu hawezi kujiokoa, acha tuone kama Elia anakuja kumuokoa. Akiisha kupaza sauti, akaitoa roho yake. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.